guys. Sasa. Baya sana. Mimi ni mrefu kwenda na kwenda mbele. Unaitwa nani vile? Sawa media. Guys, hapa ni unaweza pata all the juice, all the sauce. Eh, kama ni information ni hapa, entertainment hapa. So subscribe to Sawa Media on their YouTube, Instagram, Facebook. Find more about them and you know, they are the ones who are keeping us in the bus. So,